Tunga mana. Uloni kuta mimi leo mtoto kabisa. Hakuna ninalolifahamu. Wakubwa mimi sielewi kitu juu ya swala hili. Tumeelewana? Sawa. Mimi sielewi chochote kile. Kiti alisema anataka bati. Anataka kiwanja. Mama yangu. Kiti alisema anataka na simenti viroba 15. Wana tumpeleke wapi kiti? Anataka mumtafutie eneo zuri kabisa ajenge. Kwa hiyo kiti wewe uwezi kupunguza hizo hali hivyo vitu unavyotaka? Hapana, kwa sababu amekuwa jeuri. Basi njoo msamehe tu. Tumeelewana? Hawezi kusamehewa kamwe. Sasa mimi usinipe mitiani Geruja. Tunaelewana? Hapa pana makofi tu. Wewe. Nani umpige makofi?